ile pesa ambaye itatakikana kulipwa kwa mwezi ni shilingi 1000. I think that is a very reasonable and fair deal by any standard. That is a very reasonable and fair deal. But we cannot, na hatuwezi kufanya kitu ambacho aidha hakifuati sheria au haifuati laini ile ambayo inatakikana, kwa sababu pia kuna wale wengine ambao tunataka kusaidia, na hiyo ndio ukweli wa mambo. Kwa hivyo wenzangu, tafadhalini, miaka hii yote hii shida imekuwa, tunataka kuisuluhisha. Kama mnataka tuisuluhishe, tuisuluhishe. Kama ni siasa tutapiga, hii shida iendelee, msinilaumu mimi, kwa sababu mimi nitakuwa nimefanya kazi yangu kulingana na zile ahadi tulitoa. That is the bottom line.